Haujambo mtazamaji wa KDM subira ya kutaheri. Karibu Alpha na Omega tovuti kuleteao taarifa habari na baada ya mjadala. Siku na kufuatia na nyimbo za kumsifu Mungu zilizopendwa, mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, lakini kwanza ni mkasali wa habari hizo. Mabaki ya triceptos nyangumi moja wa aina ya denso anuia kuuzwa kwa dhamana ya takriban euro milioni 1.2. Na katika habari zingine, na kufuatia msukosuko wa Afghanistan, wana Taliban waendelea na sherehe za kujivunia idadi kubwa. Katika habari zingine, na usitukane ukunga ilhali uzazi ukaliko, kwa mjibu wa mpekuzi wa gazeti gazeti la habari la Tanzania, spika wa bunge naye amuomba radhi Mkristo kwa maneno yake. Habari kamili. Mabaki ya triceratops nyangumi mmoja wa aina ya denso anuia kuuzwa kwa dhamana ya takriban euro milioni 1.2 ama milioni 1.4 dola Marekani. Kwa mjibu wa CNN, shirika la habari hapa Marekani, familia watakaonunua mabaki hayo itajivunia mnyama aitwa Big John na mwenye pembe kubwa zaidi za mita 1.1 na mifupa ya kichwa ya mita 2.62 na aliyeweza kubeba uzito wa tani 116. Wanyama hawa waliishi kisiwa cha Lalamidia ambayo ilikuwa kati ya Alaska na Mexico, na yaaminika waliangamia kutokana na mafuriko yaliyofanyika huko South Dakota na kuacha bonde linalojulikana kama Dakota. Nyangumi huo aligunduliwa mwaka wa 2014 na mwanasayansi W. Steinbill na baadaye kusafirishwa hadi nchi ya Italia ambapo amekuwa amehifadhiwa hadi sasa. Mabaki ya denosa hii yalifunikwa na matope na zaidi ya 60% yamekamilika, na 70% ya mabaki ya mifupa ya kichwa yamo katika hifadhi. Herbivorous ama mnyama wa aina hii anayekula majani anaaminika aliweza kuwa na uzito wa 5,500 kilo ama 866 tani na urefu wa mita 9 ama futi 29. Na katika habari zingine, na tukifuatia msukosuko wa Afghanistan, wana Taliban wanaendelea na sherehe za kujivunia idadi kubwa ya wanajeshi katika gwaride ya Kandahar kule Afghanistan ya kusini. Kandahar imekuwa ni senta ya Taliban hadi mwaka wa 1996 na 2011, na video za mitandao zaonyesha magari ya kivita ya Umarekani na silaha nyingine zilizoachwa nyuma baada ya wanajeshi wa Afghanistan waliojivunia usaidizi wa Marekani kutoweka katika kambi za wanajeshi. Shirika la habari la CNN na mashirika ya habari ya eneo hilo yametoa habari kwamba sehemu hiyo imo ama iko katika hatari sana tangu mzozo wa Taliban na Afghanistan baada ya Marekani kutoa tisho la kujiondoa. Hata ingawa Marekani imeondoa baadhi ya wanajeshi na vifaa vya vita, eneo hilo limekuwa hatari na idadi ya wanajeshi wa Marekani waliaga dunia yazidi kuongezeka. Na idadi ya wakimbizi kutoka Ethiopia yazidi kuongezeka Sudan, na kufikia sasa takriban watu 1,400 wako ukimbizini kutokana na msukosuko unaoendelea katika nchi hiyo pembeni mwa Afrika. Bei ya vyakula, nguo na mafuta zimeongezeka hadi vita vya wenyewe kwa wenyewe zilipozuka hapo mwaka jana, kabla ya mzozo unaoendelea na hata kabla ya janga la corona. Ethiopia imejivunia ongezeko la uchumi hadi kufikia 10%, ambayo ni ya juu sana katika Afrika. Matumizi ya kijeshi katika juhudi za kuleta amani
zaaminika kuwa 502 milioni kutoka 460 milioni dola Marekani mwaka uliopita, takwimu kubwa ikilinganishwa na matumizi ya nchi jirani. Waziri Mkuu Abiy Ahmed alivunja bunge la pamoja kati ya Tigray People's Liberation Party na wapinzani mwaka uliopita, jambo lililoleta vita na mgawanyiko na vikosi, huku huduma za stima, simu na mawasiliano zikikatwa baada ya wanajeshi haramu kuvamia mji mkuu wa Mekele. Usitukane ukunga ilhali uzazi ungaliko. Na katika habari zingine, na kwa mjibu wa mpekuzi gazeti la habari la Tanzania, spika wa bunge Job Ndugai ameomba radhi wa Kristo waliokwazika kwa matumizi yake ya Biblia alipokuwa jijini Dodoma, aliposema Yesu alitembea kuhesabiwa kutoka Nazareth hadi Jerusalem, lakini alimaanisha Yosefu na mkewe Maria, jambo lililopata changamoto kwenye mitandao na ikabidi kuwaombe msamaha wa Kristo wa matumishi kwa Kristo kwa matumishi yake ambayo wengi wamesema hayakuwa makusudi. Habari za michezo. Arsenal itafunga faili ya William ambaye atarajiwa kurejea Brazil. Lady Doves kutoka Uganda ilianza kombe la SEFA kwa kuondoa Djibouti mjini Nairobi. Na habari zingine, na kwa mjibu wa Taifa Leo, Manchester imezidisha masaibu ya Arsenal katika mechi. Katika hali ya anga, New York ni 68 Fahrenheit, Dallas, Texas ni 95 Fahrenheit, Washington State ni 71 Fahrenheit, Nairobi kwa wakati huu ni 60 Fahrenheit, na Dar es Salaam Tanzania ni 74 Fahrenheit. Katika ripoti za fedha, dola moja Umarekani kwa sasa ni shilingi 109.90 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3,535 na senti 10 shilingi ya Uganda, na ni shilingi 2,319 shilingi ya Tanzania. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari jioni ya leo. Na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy Wadamaris, fundi wa mitambo Josi Wairimu, mhariri wa habari hizi Padi wa chuo kikuu cha Georgia, wanaochangia habari hizi akiwemo Esther wa UK, akiwemo Salome wa Canada, na pia Santana wa Ujerumani, Dina Bright wa Tanzania, na John Akidhara wa chuo kikuu cha Hekima cha Kikatoliki kule Nairobi, na pia mhariri wa habari hizi Padi wa chuo kikuu cha Georgia. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi, Michael Taasiri Ndungu. Na usibanduke, kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio. Asanteni. Ngarisha na Optiven. Wegulire value added product theini ya wa Success Gardens Katanga Road Thika. Mushoyo ole off the Kasupa Highway na noda ke kakeda tu kuma Brupus. Success Gardens eiriga ilo na rudhikoro higaruo the project ineno. Na to uo tu mushoyo neogwe kelo solar street lights, internal road, mae, vitima, security yake kroke ya iguru, mete na green areas yako relax. Wekira deposit ya shirigi giri magana keda mami rogo keda na Optiven, nitro akuhe free washing machine oro uwe tuhu.